أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: فالصالحات قانتات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. أما بعد kumshukuru Allah tabarak wa taala na kumtakia rehma mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah tabarak wa taala kwa kuweza kutufikisha katika mandhari hii tukiwa hai na salama. Kwa uchache wa shukrani tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ila kwa wingi zaidi ni kufanya ibada kama ambavyo tumeamrishwa na kuyaishi yale ambayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyataka kwetu sisi na kuyaacha yale ambayo ameyakataza. Kwa majina naitwa Khadija Abdallah, ni mwanafunzi pia kama nyinyi, na kwa leo tutazungumzia muktadha wa ndoa. Hii hapa ni Dada's Talk, na tunapozungumzia Dada's Talk kuna mawasiliano, conversation kati yangu mimi na nyinyi. Sisi sote ni wadada, na katika muktadha ambao tupo kwa sasa, sisi tuko mavioni, na biidhnillah katika safari hii tukiwa chuo au baada ya chuo, huenda Allah tabarak wa taala akajalia asbabu na sisi kuwa katika familia zetu. Naam, huenda tukawa wake za watu huko. Kwa hiyo kila kitu kinahitajia maandalizi na elimu ili mtu akakifanye kwa ujuzi. Ndio maana tunakuja shuleni, tunahudhuria lecturers mbalimbali. Lengo ni kwamba tupate ufahamu ili siku ya mwisho tutakapopewa mitihani iwe ni rahisi kwetu sisi kufanyaje, kujibu yale maswali. Na mfumo wa darasa letu hii itakuwa ni pointi tu. Nikikupointi you have to stand na utaongea. Kwa hiyo nikikuchagua utaongea vile ambavyo akili yako na wewe ndio imefikia ukomo wa kufikiria. Sisi mbele hapa si kwamba tunajua sana. In uridu illa lislaha mastata'tum wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Sisi hatutaki isipokuwa kuweka sawa kiasi kidogo tu ambacho Allah atatuwezesha. Upande huu hapa nitataka mnipe maana ya ndoa, upande huu hapa. Alafu upande wa pili nitataka mniambie faida za ndoa, watu watatu. Alafu upande ule kule kabisa mniambie kwa nini mabanati wengi wanaogopa kuingia katika ndoa. Na kama swali litakuwa si correct, mtasema hapana, hawaogopi, na mtatoa reason. Tunaanza hapa. Anaye volunteer kuelezea maana ya ndoa kabla hatujapointi? Mimi nitapointi tu. Mstari wa pili, namba 2 hapa, anayegeuka lova miwani. Maana ya ndoa ni makubaliano kati ya watu wawili kufuata ambacho Mwenyezi Mungu amekiamrisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mimi ninavyoelewa maana ya ndoa ni makubaliano baina ya watu wawili ambayo yanafuatwa ili kufikisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa upande wangu mimi, faida moja hapo ya ndoa inamwepusha mtu na mambo maovu. Faida ya ndoa: kuhifadhi jamii na zinaa, kukuza undugu au uhusiano, lakini vile vile kuendeleza kizazi cha mwanadamu na utaratibu mzuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naweza kusema kwa nini mabanati wengi wanagoma kuingia katika ndoa ni kwa sababu la shinikizo la kihisia na uhalisia. Kwa mfano, unaweza ukashinikizwa kuolewa na mtu ambaye haujatarajia kuolewa naye, na mwisho wa siku inaweza ikatokea weidha ukamkata. Yani nashindwa kuelezea, ila naweza tu kusema ni shinikizo la kihisia na shinikizo la uhalisia. Kwangu mimi naweza kusema sijakuwa na utayari wa kuhitaji hicho kitu kwa muda huu. Yanayomfanya mtu asiingie katika ndoa: elimu. Na actually ndoa ni mkataba. Ndoa ni nini? Ni mkataba unaokuwa baina ya pande mbili, mwanamke na mwanamume, lakini unakuwa katika misingi ya sheria. Hawa watu wanakuwa wameridhia kwenda kufanyaje? Kuishi pamoja katika kutekeleza amri za Allah tabarak wa taala. Kule wamesema kwamba kuna mgongano kati ya hisia na uhalisia. Unavyoishi tujijengee mfumo wa ku reason, unajiuliza na unafanyaje? Unajijibu. Hapo wewe ulipo, kabla sijampointi yoyote, jiulize tu kwamba kwa nini mpaka leo mimi bado sijafanyaje? Sijaolewa. Na mimi nitaanza kujiuliza hapa. Mmoja ametujibu, amesema ni nini? Elimu. Amesema ni nini? Elimu. Nataka kwa aya ya Allah tabarak wa taala. Allah amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mahalu shahid, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Bachelati, yani wewe uliyekaa hapo ni bachelati. Usifikiri ile jina ni baya la mtu mwingine, la kwa wewe hapo bachelati. Bachelati ana upungufu katika akili yake. Sijui tunaelewana? Hana utulivu, makinifu, yani kwamba tukampa majukumu. Hata mwanaume akiwa bado hajaoa, kumpa majukumu mazito inakuwa ni nini? Ni ngumu, kwa sababu hana nini? Hana utulivu. Huu utulivu unapatikana vipi? Allah amejibu kwamba katika alama zake Allah tunasema kwamba wa min ayatihi, ameumba nini? Hii miti ni katika aya za Allah, ameotesha. Kuna milima, kuna nini, sijui mito nini, hizo ni katika alama za uumbaji wa Allah. Lakini hivyo alivyomuumba mwanadamu hakumuacha bure, sivyo? Akamwekea mfumo wa maisha. Ndipo Allah akasema an khalaqa lakum min anfusikum azwaja ay litaskunu ilaiha, ili wapate utulivu kutokana na hale wake. Yani Allah aliwaumbia kutokana na nafsi zao wanaume, akawaumbia nini? Wanawake, ili wapate utulivu. Waja'ala bainakum mawadda wa rahma, na Allah kajalia baina yao upendo na nini? Na huruma. Sisi sote tunasoma katika vitu ambavyo ni sosi ya mwanafunzi kuelewa vizuri darasani ni utulivu wa nini? Wa akili. Mindset inabidi iwe free, iwe imetulia. Ndio maana kuna muda unakuta mtu alikopo ana perform vizuri darasani, alafu baada ya muda akaja kuperform vibaya, ataulizwa shida nini? Anza kusema labda maybe nyumbani hivyo. Lakini katika vitu vimekuwa ni sababu ya watu kufeli mashuleni ni hizi relation ambazo zipo nje ya nini? Ya mfumo. Mara mwisho tumeongea Mzumbe, tulizungumzia kuhusiana na uhusiano.
Wale watu ambao nilikuwa nao pale Mzumbe, baadhi yao nimewaona hapa, na tuliahidiana kwamba tunaenda kuvunja relations zote ambazo ziko nje ya nini, ya sheria. Tutamsimamisha mmoja aseme kwa nafsi yake au wasemee wenzake kwamba kweli tumeenda kuvunja zile relationship. Nilimuona Amira hapa, naona ametoka. Pia wewe ulikuwepo, sio? Naomba useme zile relation mmezivunja au bado zinamea? Kwa kweli zile relation zimevunjika, but sijajua kwa watu wengine, ila asilimia kubwa relation zimevunjika. Ndio. Na relation ambayo iko nje ya mfumo, tunaomba na yeye aivunje hapo. Kuanzia hapo alipokaa aanze kuivunja. Tulisema uhusiano ambao unatakikana katika Uislamu ni ule ambao mwanaume anayetaka kuoa afike nyumbani. Tunaelewana? Akifika nyumbani hajawa mume hapo jamani bado. Akishafika nyumbani akatambulika, akatoa nadhiri ya kuoa, utaratibu ukaanza, yule ndo tunamuita mchumba wako. Kwa hiyo nyinyi mnaowaita masoulmates, mnaowaita mafiancé, mnaowaita maitubii, hivyo ni viraka, mkavichane na tudhamirie kwamba tunaenda kuanza maisha ya usafi, sawa? Na mimi ninawaambia kwamba tukidhamiria kuishi maisha ya usafi, Allah ni mwenye kuruzuku, atatupa. ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره. Kwa hiyo tuweke nadhiri kwamba sisi hatuishi tena katika relation ambazo Allah afanyaje, hazitaki. Relation za ovyo ovyo, za ujanja, za kuagiza mayogurt humo hostel hakati hamjatoa pesa, niletee chips sio, zile relations zote ziwe cut off. Alafu Allah atatuletea watu ambao ni nini, ni sahihi. Yaani ukitaka kupata kitu sahihi inabidi usimame katika mfumo ambao uko sahihi. Kuna mmoja kule amesema yeye anafikiri kwamba wanafunzi wengi hawaingii katika ndoa kwa sababu ya elimu. Ni uongo. Tuko chuoni na tunaona uhalisia wa mambo. Katika sehemu zinaa inafanyika kupita maelezo. Ni wapi? Ni mavyuoni. Tufahamishane kitu kimoja, azina yurithul faqr. Zinaa inarithisha nini? Ufakiri. Na ikatokea ukapata mtoto katika hiyo zinaa unayoifanya, ujue kwamba huyo mtoto hana nani? Hana baba. Mtoto wa zinaa ni mtoto wa mama. Mtoto wa zinaa harithi. Mtoto wa zinaa siku anapoolewa baba yake si wali wake tena. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kufanya kitendo cha zina, jua kuna mambo ambayo yatafanyaje, yatatokea. Siku hizi watu ni wajanja, mnatumia contraceptives, tunaelewana kwamba mnatumia vizuiaji, lakini kitu ambacho mnatakiwa kujua ni kwamba wewe unavokuwa umefika eneo lile na unatoa vazi lako la uchamungu, hilo stara yako uloivaa, Allah pia anakuvua dini yako, Allah pia anaitoa dini yako. Sikwambii ikatokea umefariki katika mazingira yale, utafariki katika hali gani? Kwa hiyo unavokuwa unafikiria kwamba unataka sasa ndo uende hatua 1 2 3 unaelekea kuitenda tendo la zinaa, jua kwamba unakuwa uko nje ya radhi za nani? Za Allah. Na Allah akasema, akahimiza, wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah akahimiza. Na pia tulitoka na hii speech tulivyokuwa Mzumbe, tukasema akikwambia anataka relation kwamba anakupenda sana, lakini hana uwezo, huyu mtu hana uwezo wa kuja kukuoa wewe saizi, anakuambia ndio muendelee kuvutana hapa katikati. Hatutaki sisi kuvutana katika namna ambayo si halali. Kama hana pesa, kama hana nini? Pesa, mtajie hii verse ya Allah. Allah amesema iyakunu fuqara, na endapo mtakuwa ni mafakiri nyinyi,
yughnihimullah min fadli, Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Allah amehimiza mwanzo kwamba waozesheni wale wanawake wajane ambao wameshafiwa na waume zao, na watumwa. Kuna mtu ni maskini kumzidi mtumwa. Mtumwa hamiliki chochote, kila anachomiliki yeye na kila kitu ni mali ya nani? Ya tajiri yake. Sasa wewe, mtu yuko chuo anapokea boom, anakununulia abaya, anakununulia vyakula, lakini anadai kwamba hana uwezo. Huyo subhanallah, huyo hajiandai kuoa. Mwambie huyo kijana anajiandaa kufariki, sawa? Anajipanga kufariki. Anayepanga kuoa hahudumii mwanamke ambaye bado hajamweka kwenye system. Kwa hiyo tutoke na vision na akili zetu zitoke kwamba kama mtu anakupenda ataenda wapi? Nyumbani, na muache kupokea vitu ambavyo haviko katika mfumo. Hivi vitakuja kuwagharimu na vimeshawagharimu mabinti wengi mpaka muda huu tunaongea. Anafika hatua mbele anashindwa kwenda, nyuma anashindwa kufanyaje? Kurudi. Kwa hiyo tumesema kwamba Allah anahimiza watu kuoa, na wakishaoa Allah ametoa ahadi atafanyaje? Atawatadirisha, yughnihimullah min fadli. Hii ni ahadi ya Allah kwamba atafanyaje? Atawatajirisha. Kwa hiyo mtu na asiogope. Kama anaona kweli bado hayuko tayari kuoa, basi pia asiwe katika mahusiano. Akishajiandaa kuoa atatafuta mchumba, atamuoa. Kwa hiyo na sisi hapa tusijiweke rahisi sana. Ukitaka mtu awe mchumba wako sio akuoe, basi muingie katika nini? Muingie katika uchumba rasmi, aje nyumbani. Posa yani ni ile kwamba tunataka kumuoa fulani. Posa jamani, wala si gharama. Zama hizo wanaweka labda 20,000, 30,000 na barua tu, lakini imekuja hivyo. Lakini kipindi cha Mtume posa haikuwa hata katika nini? Maandishi. Ilikuwa ni ile wengine walikuwa wanatoa hata ishara kwamba nimependa hapa, nataka kuja kufanyaje? Kuoa. Baada ya hapo, baada ya posa, kuna vitu tukazungumzia siku ile, kama vitu kama nadhar, kutizamana. Tukasema nadhar zama hizi haina maana tena. Watu wameshatizamana huku nje, hakuna tena sababu. Lakini kama umefanya makosa na umeshafanya makosa huko ulikopita, makosa ya kutosha, Allah ni mbora wa kufanyaje? Wa kusamehe. Allah anatoa ahadi kwamba waambie wale waje ambao wamefanyaje? Wamezidhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hiyo na yule ambaye alikuwepo yupo katika hayo makosa, adhamirie kutoka katika hayo nini? Makosa. Muda huu wala hujachelewa. Ila ukisema nitafanya marekebisho baada ya muda, hapo ndo utakuwa unazidi kufanyaje? Kuchelewa, na hatuijui dakika yetu ya mbele hata moja. Hapo tumeelewana? Lakini pia tumeuliza swali la mwisho kule, wamelijibu ni elimu. Tunaomba hapa tena katikati, ni sababu zipi unadhani wewe kwa fikra yako, hasa kwa dhamira yako? Tumezungumzia elimu, tumeona kwamba elimu si sababu ya mtu kutokufanyaje? Kuolewa, unless otherwise awe katika mfumo ambao unamkatalia. Kwa mfano mwanafunzi ambaye yuko sekondari, huyu hawezi kufanyaje? Kuolewa, ni mtoto wa serikali. Lakini kwa mtu ambaye yuko chuo, yuko wapi? Chuo, huyu mtu anaweza kufanyaje? Kuolewa. Hiyo elimu tumeikansel wanachuo. Elimu haitusababishi kutokuolewa, endapo labda kuna sababu nyingine ambazo ndo tunazitaka sasa katikati. Sababu nyingine ambazo unadhani zinafanya mabinti wachelewe kuolewa zama hizi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sababu ambazo zinaweza zikafanya tusiingie kwenye ndoa ni pamoja na matendo yako. Kwa mfano, wanaume wengi wanachagua wanawake wenye tabia nzuri. Mwanamke ambaye atakayeingia kwenye ndoa hawezi kutunza siri za ndoa yake. Mimi kwa pointi yangu ninavyoona, girls wengi au boys wengi kutokuoa au kutokuelewa kuolewa kwa girls kwa sababu ya kukisiri kwa zinaa. Maana ukikuta
wasichana wengi au kama boys unakuta labda mambo yanayofanyika kwenye ndoa na girls huko ambao wapo kwenye mahusiano inakuwa inatendeka. Kwa hiyo kuolewa au kuoa inakuwa changamoto. Mimi nadhani sababu kubwa ni kwamba mambo mengi yanayofanyika kwenye ndoa yanakuwa yanafanyika pia kwa mabinti wengi ambao wapo kwenye mahusiano yasiyo rasmi. Kwa hiyo mtu anakuwa anaona hakuna umuhimu wa kuingia kwenye ndoa. Wasallam, mji alokuwa akiishi Mtume ulikuwa umesifika kwa nidhamu nzuri, kwa akhlaqi zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo sababu ya ile miji kuwa mizuri ilitokana na familia zao kuwa ni nini? Nzuri, na ikatokea mji ukawa umekuwa salama. Vice versa is true. Ukiangalia katika muktadha wa maisha yetu ya siku hizi, familia zetu sisi zina nini? Zina changamoto. Ndio maana pia jamii tunazokuwa zinatokea huku nje pia zimekuwa zina nini? Na matatizo. Kwa hiyo ili familia sasa ziwe vizuri, inabidi ndoa hizi zifanyike katika misingi ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka, na watu waziishi zile kanuni au zile haki zao za misingi ambazo wanatakiwa kuzitekeleza katika ndoa. Lakini pia jambo lingine tunaangalia kwamba mazuri ya ndoa. Tumezungumzia faida za ndoa. Ndoa kitu cha kwanza inarithisha nini? Familia. Mpaka mimi na wewe tumekuwa hapo, ina maana kuna wazazi waliambatana, na nyuma ya wazazi kuna wazazi wa wazazi, hivyo mpaka ile chain imekuja mpaka hapa. Ukija kusoma katika hadith kuna kitu kinaitwa sanad, mnyororo, chain. Yani unakuta fulani alipokea kwa fulani, fulani kwa fulani, fulani kwa fulani. Yani ile kutokana na kurithi na kwenda mpaka inakuja kufika hatua hii tumefika hapa. Ndio maana tukatoa mfano siku moja kwamba ndio maana hapa tutawakuta kuna Wahehe, kuna Wasambaa, kuna Wanyakyusa, kwa sababu kumekuwa kuna kurithi kwa vizazi, na kurithi huko kumetokana na nini? Na ndoa. Kwa sababu kama mtu angekuwa leo anazaa hapa, kesho yuko mkoani kazaa, yani katawanya ovyo ovyo watoto, familia zisingekuwa zikifanyaje? Zikipatikana. Lakini pia ndoa katika Uislamu inahitajia mapenzi. Ndio maana Allah akasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na mwanamke anabidi amzidi mwanaume mapenzi. Na hapa unakuja uongo. Katika uongo umeswihi katika Uislamu ni hapa kwenye mahaba ya uongo hapa. Mtu anaweza akawa na pua yake kaa balbu jamani, lakini ukimwangalia unasema mashallah unapua kama Msomali, yani Msomali kabisa wewe, lakini pua yake ni balbu. Na hii ni kwa sababu ya kuongeza nini? Mahaba baina yao. Au mwanamke kapika chakula na katia machumvi mengi sana, mwanaume anakula kile chakula sema mashallah, iriki imetanda vizuri sana humu ndani, lakini uhalisia kwamba chakula hakiliki. Kuna uongo, na asbabu ya uongo si kwamba ndo wanaeneza uongo, hapana, ni ile kutunza nini? Mapenzi baina yao. Kwa hiyo ndoa katika Uislamu inahitajia nini? Mapenzi. Na dalili ni hapa tuliposema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kwa hiyo mtu na aweke katika akili yake kwamba atakapoenda kwenye ndoa anahitajika akawe sababu ya kupambana ili papatikane mapenzi, lakini pia upatikane nini? Utulivu. Lakini pia uchaguzi wa mume na mke. Vipi utamchagua mume bora? Sisi tumewekewa vigezo 4 kwa ajili ya kufanyaje? Kuolewa. Lakini wao wana vigezo 2 tu. Mtume anasema idha atakum man tardana dinakum wa khulquhu fazawijuhu, atakapokujieni ambao mmemridhia tabia yake na tabia na nini? Na dini yake, tabia na dini, mfanyaje? Muozesheni. Msipofanya hivyo mtaleta ufisadi. Na ndio hiki ambacho kinatokea katika nini? Katika ardhi yetu sisi. Walipotakiwa watu kuoana na kuolewa katika muda ambao sahihi, lakini wakawa wameskip ule muda wa kuoa na kuolewa, na miili yao inahitajia, basi watu wakawa wameingia katika nini? Katika zinaa. Lakini kungekuwa kuna misingi kwamba akishabaligh
akawa na akili ambayo anajimudu, tukamwelekeza. Actually ndoa haihitaji akili nyingi, ndoa inahitaji akili chache hizo ambazo zinaweza zikaelekezwa na zikafanyaje na zikafuata. Lakini sisi sasa hivi hapa utasikia kwamba nimalize labda hapa maybe diploma au degree, ninataka masters, ninataka doctor, na hivyo vyote hatukatazi kusoma. Bi Aisha radhiallahu anha amefikia level mpaka akawekwa katika level kama ni professor. Professor ni level ya juu kabisa elimu. Alipokea hadithi nyingi sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu anayepokea hadithi ina maana kichwa chake kiko very clear, yani very genius. Yani sisi wote tumesoma madrasa hapa, kuhifadhi hadithi si mnajua ilivyo kazi, na Qur'ani pia kuhifadhi ilivyokuwa na kazi. Lakini watu maswahaba walikuwa wanaenda kwa Mtume, wanakunja goti, wanafanyaje? Wanasoma. Na Bi Aisha alipokea hadithi zote za Mtume akiwa ni mke wa nani? Wa Mtume. Kwa sababu hiyo elimu haimfanyi mtu afanyaje? Ashindwe kufanyaje? Kuolewa. Ila hatusemi mkakurupuke sasa mkatoke hapa mkaolewe kwamba tumeambiwa tukaolewe sasa. Mtulizane. Ndoa, maisha ya ndoa jinsi yalivyo, huenda maisha tulioishi kwa wazazi wetu yakawa ni maisha mafupi kuliko yale ambayo tutaenda kuyaishi katika majumba ya ume zetu. Kwa hiyo ni bora tukatafuta wanaume ambao, na tusitafute mahandsome tu ambao tukienda nao location tukipiga picha zinapostika status kule. Hapana. Tutafute wanaume ambao watakuwa ni baba bora wa watoto wetu. Tutafute wanaume ambao watakuwa masuhulia, yani watasimamia majukumu yao. Mwanaume ambaye akikuona hujaswali atakuuliza kwa nini haujaswali. Mwanaume ambaye akikuona unatoka bila stara atakuuliza rudi kavae stara. Sio mwanaume anayekwambia ukivaa mtandio au leo tu tubane nywele hivi ndio unapendeza na mimi waone nina mke mzuri. Huyo sio mwanaume. Sijui tunaelewana? Yani priority zetu, shida inakuwa ngumu kuelewana mimi na nyie kwa sababu priority zetu sisi hapa hii stage tuliopo ni physical appearance. Hicho ndio kinachotuchanganya. Akija mwanaume mrefu mweusi hivi sijui mweupe, mashallah, wewe ndo khalas. Jamani, appearance haitakulea wewe na watoto wako. Au mmesikia wanaume warefu wanapokea mshahara mwisho wa mwezi, au wanaume weupe ndo wana akili nyingi ya kuhifadhi na kusimamia Qur'an. Hapana. Atakapokujia mtu usikatae tu kwa sababu wa mfupi sana au mrefu sana, hapana. Ufanye pia ndani uchunguze kwamba je, anaweza akawa baba bora, anaweza akawa mwanaume bora. Sisi tunaelewana? Lakini pia mwanaume anapokuwa anatafuta mwanamke, anamtafuta mwanamke ambaye atamsaidia katika akhira yake. Asema mwanamke mmoja anamwambia amka kipenzi changu, kipindi cha maswahaba, anamwambia amka kipenzi changu, anamwamsha mume wake, amka tuswali, amka tufanyaje? Tuswali, kwa sababu safari ya akhira ni ndefu sana na inahitajia zawadi kubwa sana. Na sisi katika zama zetu hizi, kipindi hicho maswahaba ndio wanaishia, yani wale maswahaba wa mwanzo wamefariki, yani ni kama wamebakia huku mkiani. Sasa anasema na sisi ni katika wale wabora ambao tumefanyaje? Tumebakia. Amka ufanyaje? Uswali. Qum ya habibi, simama na tuswali. Na imekuja katika hadithi kwamba mtu huyu anatakiwa radhi na Allah. Mtu yupi? Mwanaume ambaye ataamka usiku na akamwamsha mke wake kwa ajili ya swala za nini? Za usiku. Na mwanamke alipokuwa na tata, mwanamume akachukua maji kiasi tu katika mkono wake na kumrushia kwamba aamke kwa ajili ya nini? Ya swala. Sasa wewe unayetakiwa kwenda kumwamsha mwenzako kuswali, wewe hapo sasa hivi unaswali? Haya mambo hayaibuki tu kwamba eti ukifika kwenye ndoa ndio utaanza kuswali. Hakuna. Na tumeambiwa hapa kama unashindwa kumanage swala zako kipindi hiki,
duha huswali, qiyamu huswali, qabliya baadia huswali, funga za sunna hufungi. Huko ndoani huenda ndo ukapotea kabisa, kwa sababu ukija kuangalia katika swala zinasumbua kina mama. Dhuhuri anapika huku, katokea huku, kafanya hivi. Sasa wewe ukitoka tu venue unaenda hostel na bado hauswali, utaenda kuswali ukifika kwa mume wako? Kwa hiyo hapa, kuanzia hapa tunapotoka, kila mtu akaanze kusimamisha swala, kwa sababu yeye atakuja kuwa ukumbusho wa mume na watoto wake. Watoto wanasoma zaidi kwa kuona kuliko kwa maneno yako. Ukiwa mama ambaye unatenda, watoto watajifunza katika kutenda kwako. Nimeona mikrip moja, mama anachokifanya, majukumu imekuwa mengi, haskip majukumu ya kufundisha watoto wake, anaandaa chakula, anapika, ameweka mkeka, amewapa wale mashafu wote wanasoma, yeye anawasikiliza. Kwa nini anawasikiliza? Amefanyaje? Amesoma. Ina maana wale wanasoma, anawasikiliza, anachokifanya hapana, umekosea, rejea. Ina maana anafanya majukumu yake ya kifamilia katika kupika, lakini pia anawalea watoto katika nini? Kiroho. Sisi siku hizi hatulelewi, tunafugwa. Mfugo ndo unaangaliwa umekula nini, umelala wapi. Ndio tunavolelewa pia sisi siku hizi. Wewe mama yako akirudi atakuuliza tu wadogo zako wamekula, anaona hicho ndo muhimu. Lakini palitakiwa paulizo, wamesoma Qur'ani hawa, wameswali, wamefanya adhkari? Haya ndio malezi ya nini? Ya kiroho. Na ili ukayafanye haya malezi, ina maana na wewe uanze kuyafanya sasa hivi. Kama ulikuwa hufanya adhkari za asubuhi, tukitoka leo hapa kaanze na adhkari za jioni. Ulikuwa huswali kabisa dhuha, muda ule baina labda jua limechomoza mpaka mida ya saa 5, kaanze kuswali rakaa 2. Ulikuwa unaona tabu kuamka usiku, basi kabla hujalala swali hata witri, ndio ufanyaje? Ulale. Tunasema better tomorrow inakuwa inatengenezwa leo. Yaani ukimwona mtu yoyote leo ana perform vizuri, tunahudhuria kwenye mashindano ya Qur'ani, mtoto mdogo yuko mbele anasoma Qur'ani vizuri, ina maana kuna maandalizi huko nyuma yalifanyaje? Yalifanyika. Tunasema exercise makes perfect. Yale mazoezi ya mara kwa mara yanafanya kitu kinakuja kuwa kizuri. Lakini kitu kingine pia ambacho tunaangalia, wewe katika vitu vinahimizwa kwa wali wako ni kuozesha wewe kwa mwanaume ambaye ni nini? Anamcha Allah. Lakini tunakuja, je, wewe unamcha Allah? Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa mwanadamu analotakiwa kulifanya ni kumcha nani? Allah. Na ajue anapoolewa kule si kwamba nafsi yake ndio imepona. Anaenda kuongoza watu na hali ya kuwa nafsi yake pia inabidi afanyaje? Aisimamie. Waltandhur nafsum ma qaddamat lighad. Na iangalie nafsi ni nini imetanguliza. Kwa hiyo utakavoolewa hapo usifikiri wewe ndio wallah umemaliza, la. Na wewe kuna vitu unabidi uvifanye kwa ajili ya nini? Ya nafsi yako. Umetanguliza nini mbele ya Allah wewe? Mume wako khalas anatoa sadaka, zakatul fitri anakutolea hadi wewe, hidi ya kuchinja anachinja, wewe hufanyi chochote, unasema anafanya mume wangu. Kila mtu ataingia katika kaburi yake na kila mtu ataulizwa kwa nafsi yake. Kwa hiyo tuanze kuziandaa nafsi zetu, kwa sababu pia sisi ni walimu wa vizazi vijavyo. Lakini pia kuna makatazo kwa hawa watu ambao wapo katika uchumba. Tumezungumzia swala kidogo la nadhar, na hili katika kutizamana watu wakishapo sana. Ninasema haya kwa sababu nina imani sana kwamba kwa kuwa mmevunja relation mbovu mtaingia katika relation nzuri. Nina imani kubwa hivyo. Hauwezi ukapewa kitu kizuri wakati umeshikilia kitu kibaya. Hautakuwa na position ya kuweka kile kitu kizuri. Inabidi uachie mabaya ili ipatikane nafasi ya kukaa vitu vizuri. Haukai wema na ubaya sehemu moja. Kwa hiyo kama umechagua kuwa mwema, kuwa mwema. Sio mwema mwezi huu, mwezi ule unakuwa mtihani. Tuangalie kwa ufupi haki za mke
kwa mume, ili tujue kwamba ukiolewa unaenda kufanya nini, au ni zile piko tu ulizopakwa. Kabla sijaanza mimi, nilete kwenu tena. Kwa mtazamo wangu, haki ya mke kwa mumewe, si ndivyo? Haki ya mke kwa mumewe ni kumkumbusha matendo ambayo ni ya kheri na kumkumbusha kuacha matendo ambayo ni ya shari na yatamuingiza katika maovu. Mimi kwa mawazo yangu, haki ya mke kwa mumewe, ana haki ya kupenda na kuthaminiwa, haki ya heshima ya ndoa. Kwa mujibu wa uelewa wangu, haki yangu mimi kwa mume au kwa yeye kwangu mimi? Mimi kwake yeye. Upendo, huruma, heshima, hivyo. Tukisema hivyo, amri ya kwanza iliyokuja inasema wa atii'u Allaha wa atii'u Rasul, mtini Allah na mtini nani? Mtume. Na mwanzoni wa mukaddima nilisema kwamba kuna hadithi imekuja, ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil janna, mwanamke yoyote atakayefariki na hali ya kuwa mume wake amemridhia, yule mwanamke ataingia wapi? Peponi. Na katika vitu ambavyo mwanamke akivifanya ataingia peponi, tumeambiwa hapa kuna swala, akafunga. Jingine jambo kubwa sana ni kufanyaje? Wa ta'at zawjaha, na akamtii mume wake, ataambiwa aingie wapi? Peponi. Min ayya biwabil janna, katika mlango wowote wa janna atakaoona yeye kwamba huu unanifaa kuingia, ataambiwa aingie, kwa kuwa alikuwa amemtii nani? Mume wake. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mwanamke kumtii. Na hapa katika kumtii ni kumtii katika nini? Katika khair. Kama atakuamrisha katika mambo maovu, hautakiwi kumtii kiumbe chochote, even wazazi wawili wakikuamrisha katika shari, lakini usuhubiane nao. Kwa nini? Kwa wema, kwamba mama, hili jambo liko hivi, tukifanya hivi ni makosa. Au mume wangu, labda mume wako kama hivyo anataka muende kwenye makumbi ya sherehe usiku, amekupamba, amekupaka mapoda na yeye ili aonekane labda anakuhudumia, unatakiwa kuwa na sauti kwamba mume wangu, hapana, mimi sitaki kutoka. Usiongee kwa ukali. Sasa maana tumesema kwa sauti kuna machariku humu, ukaongea tu kwa upole kwamba hivi haifai, hivi akaelewa. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, inatakiwa mwanamke awe ni mwenye kushukuru. Allah mwenyewe anasema Allah amesemaje? Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Mahalu shahidi ni hapo, washkuruli, na mnishukuru mimi. Qaida, kanuni jinsi ilivyo, mwenye kushukuru ndio huwa anazidishiwa. Mwenye kushukuru huwa anazidishiwa, na mwenye kushukuru huwa anahifadhiwa kile alichonacho. Ndipo pakasemwa mwenye kwa kushukuru huwa zinazidi nini? Na kudumu neema. Kwa kila mtu awe na taratibu ya kushukuru. Kwa hiyo pia kabla wewe haujamuomba Allah dua nyingine nyingi sana, kabla ya kuomba dua, cha kwanza unabidi ufanyaje? Umshukuru kwamba Allah, nashukuru kwa neema ya afya, nashukuru kwa neema ya wazazi, nashukuru kwa neema ya mali kama hivi kiasi ambacho Allah amekujalia. Kwa kushukuru huwa zinazidi neema. Kwa hiyo mtu na ajilazimishe na kufanyaje? Na kushukuru. Hata kama kitu kimeletwa wewe ndo hujakipenda, ndo kimeletwa, wewe rangi yako labda unapenda blue, lakini mtu kakuletea rangi njano, huipendi kabisa, lakini unabidi ile response yako iwe nzuri, nashukuru. Kuna siku kitakuja kizuri zaidi ya ile, kwa kule kufanyaje? Kushukuru kwako. Lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu, hautakiwi kumkasirisha mume wako. Imekuja katika hadithi, atakayemkasirisha mume wake anakuwa katika makasiriko ya Allah mpaka mume wake atakapofanyaje?
atakapomridhia, hasa pale atakapomuita na yeye akawa amemgomea. Kwa hiyo usiwe na tabia za kususa, za kununanuna hovyo, hazifai. Lakini kitu kingine tumesema ndo hapa mwanamke anabidi ashinde mapenzi ya nani? Ya mume. Ukija kuangalia Mtume alivyokuwa anaishi na Aisha, Aisha alikuwa ni mdogo kwa Mtume, lakini maisha yao yalikuwa ni maisha ya upendo wa hali ya juu. Na katika kumshinda mume wake akifanya hiki, na yeye alikuwa anajitahidi zaidi katika kufanyaje? Kukurubia, yani kukaribia yale mapenzi ya Mtume kwake yeye. Kwa hiyo pia mtu anabidi awe na ile zuhudi, ile pupa na juhudi katika kumshinda mume wake, kumpenda. Kitu kingine inabidi ampambie mume wake. Mwanamke hatakiwi kudhihirisha mapambo yake kwa watu ambao ni unnecessary. Hautakiwi kujipamba kwa watu ambao si halali yako. Na kinyume chake inabidi ujipambe kwa nani? Kwa mume wako. Sio kwenye shughuli ndio unajipamba alafu nyumbani unakuwa unavaa maguo mabaya. Lakini pia alinde heshima ya mume wake, na hili walikuwa nao wanawake wa kisahaba. Ukija kuangalia Musa alipokuwa ameoa, Musa hakuwa na kitu. Ilifika hatua nguo ambayo anajifunika mchana ndiyo nguo inayogeuka kuwa tandiko usiku. Lakini wanawake hawa walikuwa ni wasiri sana. Wengine walikuwa wakivumilia na njaa majumbani mwao, wengine wana kiasi kidogo lakini bado walikuwa wanatoa. Ukija kuangalia kisa cha Nabii Ismaili alivyokuwa ameoa, baba yake Ibrahimu ametembelea, anauliza vipi mazingira ya hapa, mwanamke analalamika shida nini? Baba yake akamwambia abadilishi kizingiti. Alivyoa mke wa pili, mwanamke anatabu kweli, lakini alivyoulizwa akasema hapa alhamdulillah tunaishi vizuri. Hakadha kudhihirisha mapungufu yako au tabu zako haimaanishi kwamba ndio utatatuliwa tabu zako. Inabidi ujifunze kubeba maumivu, ujifunze kubeba vitu ambavyo mume wako hawezi kuvikidhi. Mwisho ni kuhifadhi siri za ndani, lakini kubwa katika yote haya tunayoyaongea, ukikosa dhana ya ibada, ukikosa dhana ya takwa, tutakuwa tunacheza tu. Hata ukifanywa kitchen mada 50, kama hauna hofu ya Allah hautofanya chochote. Na kama hauna ile hirsu ya kufanya ibada na kutaka kujikurubisha kwa Allah, hautokuwa umefanya kitu chochote. Kama kuna swali hapa, tunakaribisha maswali. Tumalizie haraka. Kama mna maswali mimi nawauliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiki tulichojifunza leo, kwa sisi hapa mabinti, tulichojifunza kuhusu ndoa na mambo yote tulioelezwa, pia tutatekeleza na kufuata wajibu, kwa sababu bado hata umri wetu wa kuolewa bado hatujafikia. Pia hata kuingia kwenye mahusiano sisi bado. Kwa hata alichoongea dada Khadija kwa yani hatuwezi kuolewa kwa sababu ya matendo yetu pia, na tunafanya kitu ambacho tunaingia kwenye mahusiano angali bado ndoa hatujaingia, tunachukua yale mambo kwenye ndoa tunayafanya kwenye mahusiano. Kwa kama sisi hapa mabinti, hicho kitu tutaacha na hatutoweza kufanya kwa sababu tumejua si sahihi kwetu. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Kwa upande wangu mimi ninachoahidi, kwa vyote ulivyoongea nimevisikia na nimevielewa, na ikitokea fursa, siwezi kusema bado sijafikia umri wa kuolewa, la hasha. Ikitokea fursa akatokea mwanaume akataka kunioa, siwezi kukataa. Utaselewi. Assalamu alaikum. Mimi binafsi ni kumpata mume bora mwenye kujali familia na anayenijali. Kumchunguza tabia zake kwa kumuulizia kwa majirani. Ndio. Haya. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mimi mtazamo wangu, ndoa ni upendo baina ya mume na mke. Kama nikimpata ambaye tukaelewana vizuri, inshallah nitaolewa. Tukaelewana na akiwa na swali vizuri, anafuata sheria za Kiislamu. Rangi yoyote twende. Mrefu, mfupi. Imeenda. Aje, hata kama ana wake watatu, I'm ready. Misingi ya mabinti waweze kuwa sawa, wawe na uelekeo sawa, na waishi katika mazingira ya kumcha nani? Allah tabarak wa taala. Tumesema option ni mbili, kuishi katika ndoa au kuacha mahusiano yasiyokuwa ya nini? Ya halali. Tukitoka hapa siku ya kiyama, tukisimamishwa, tukikuona wewe unashutumiwa kwenye masala ya uzinzi au kufanya mambo ambayo sio, wewe utakuwa mas'ul, kwa sababu tumeshafanyaje hapa? Tumeambizana. Na kuhusiana na mimi, matasema yeye anasema tu wenzake mbona hawaolewe sio nini na nini. Mimi hapa niliteka kazi yenu, sawa Allah wabariki, nawapenda kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.